guys. Na washauri kwa sababu nawapenda. Mimi ni kaka yenu. Mama na baba walikufa kwa sababu. Nimejenga tatizo nini na nini? Na wamenikabidhi nyinyi mikono yangu kwa sababu niwaweka katika malezi bora. Asiwe nikapenda dada zangu mnaharibika na vitu vya kijamii. Hivyo tu sijua kukaka kunisema simu kila saa nini. Nasikia zuwe. Nataka musome, ni musome. Musome ni munisaidie mbeleni. Sasa sita kila, kila siku mimi kwa kupiga kazi nyinyi mkose kusoma. Hapana kumbisha nguvu zangu ni musome lakini mnakuwa. Sijui ya aina ya boyfriend ya kujinga kujinga. Hata kujipaka paka na makeup. Umajibu ni huko huu. Ah, sitaki ya. Sule ni sitaki. Nawapenda. Nataka maisha yangu kwa watu. Sasa wewe ndio ongea na wala lakini mbona na kwa nini ukatumisha simu yako? I don't care. Sisi wewe unakwambia I don't care wewe. I don't care. Leave me alone. Kulea we. No, you didn't. Leave me alone. Leave me alone. Kuna kuwa ni nusha kufanya makamu na kumizera mika kako. Leave me alone. Kwa na mwela mkuwe. Wewe kuna kwa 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 Na wambia vitu vizuri. Uyu, uo kundu wa uyu ataharibika. Just one day, utaniambie. Asio funzwa na wazazi, atafunzwa na dunia. Niko na mwambia vitu vizuri asome. Iko kaka pisa hapa kusimu, haelewe. Mi nifanye, nijue. Nitembee kuchu hika kaino hapa. Ipo siku tu mtanikumbuka. Siku utawakimbia nyinyi mtanikumbuka tu. Na wambia vitu vizuri vitu ya maana. Amunielewi. Unataka nifanye nini? And then like you, you're going to that man that you always be with. He's my boyfriend, okay? Nobody cares about, he doesn't care about you. Oh, yes, God. No, he does. Yes, he just wants something from you and stuff like loyal. That. He does. Leave my man alone. He is not loyal. Yes, he is. He's not. Yes, he is. Like, you need to respect your brother more and not give him attitude. I don't care, he's not my brother. He is your brother. No, he's not. And if he leaves us, who is you gonna call your brother? I'm gonna go with my boyfriend. There is no boyfriend to go to. We're literally your sisters. We're trying to help you. And we're trying to help you because like we're not trying to make you. We're not trying to take you to a bad place. I'm old enough. I'm old. You're not old enough. Yes, I am. Mukobaji, I'm going to come back like that man is gonna take her to a bad place. Really. Like, we're trying to just give her advice and she's over here ignoring us. I mean, I wish I... Hey, baby. Where you at? You're outside? You're outside? Yeah. Yeah.
Thank you.